Yesu Kristo alafu koron nukta mbili, muumba ama kiumbe. Shetani anajua vizuri Yesu ni nani, anamjua vizuri sana, lakini anatafuta mafungu ayatamke anavyoona. Maana anatuambia hivi, kwa kuwa imesemwa ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote, yeye sasa anatafsiria hivi, ameumbwa. Kwa hivyo mzaliwa wa kwanza wa viumbe ni sawasawa ameumbwa, kitu ambacho fungu alisema. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vingapi? Anasema hapa sasa, hapa sasa. Ngoja uone Biblia ilivyo ajabu sana. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza, in which sense? Ni kwa sababu hii, exalted, aliyetukuzwa, to be king of the kings. Na jioni ya leo tunaenda tena fungu jingine ambalo adui wa roho za watu wa Mungu analitumia kulieleza vibaya. Yesu Kristo alafu koron nukta mbili, muumba ama kiumbe, question mark. Jesus Christ colon, creator or creature. Jana tulikuwa tunaangalia before the beginning, kabla ya mwanzo. Ndio text yenyewe ya Mithali inatuletea hoja kabla ya mwanzo. Mwanzo wa nini? Wa uumbaji. Kwa hiyo ile Mithali haianzi na mwanzo moja. Yenyewe iko nyuma ya mwanzo moja. Bwana alikuwa pamoja nami katika mwanzo wa njia zake. Kabla anaanza kueleza kabla ya iki, na litukuka tokea milele. Kwa hiyo inatuhamisha kwenye hii sayari kabla haijaumbwa. Hiyo Mithali 8 mstari wa 22 mpaka 25 ni kabla ya uumbaji. Yeye alikuwa naye, he was with the Father. Sio kwamba he was by the Father, with the Father. Na nikamwambia kwa Kiebrania preposition ni changamoto. Kwa hiyo unapoona watu wameinsert by, unajua huyu ni nini iko nyuma yake. Hayo tutembea na yale maneno tukayaona wazi kabisa. Was kabla ya mwanzo ilikuwa jana. Leo Yesu Kristo ni muumba ama au ni kiumbe. Na leo tunaenda Agano Jipya ambalo ndio ziko aya nyingi unazotumia. Agano la Kale ni hiyo aya peke yake, ni hiyo tu. Zingine zilizobaki Agano la Kale zinagonga msumari juu ya nafsi tatu. Na mimi nilisema ninaanza na hizo zenye mgogoro. Hata kama juma litaishia kwenye hizo, takuwa na hizo pekee. Nikualike ukiwa na daftari lako, nikualike ukiwa na kalamu yako, nikualike ukiwa umetulia. Hebu tujiunge pamoja, kwa kuwa neno letu limejengwa katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 6:45, na fungu linasema imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Baba yangu. Pale inatumia neno wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Theo. Na hii wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Halafu akasema tena, na wote wanaojifunza kwa Baba yangu watakuja kwangu. Na nikaeleza marufuku kusema mnafundishwa na mchungaji sema. Mimi nasoma neno, na neno sio langu, ni la kwake, na tukielewa tumefundishwa na Baba.
na kama tumefundishwa na Baba tutapelekwa kwa Yesu. Na kwa nini hatuanzi na Baba? Hatuanzi na Baba kwa sababu kwere haiko kwa nafsi ya Baba. Kwere iko kuanzia kwa Mwana, halafu Roho Takatifu. Kwa hiyo ndio maana tunaanza na sehemu yenye shida ambayo ni Mwana. Sasa hii fungu ni fungu gani? Leo tunaenda katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza. Hiyo ndiyo tutakakoanzia hapo. Wakolosai sura ya kwanza. Hebu soma hapo katika Kiswahili. Wakolosai sura ya kwanza na usome mstari wa 15. Wakolosai sura ya kwanza fungu la 15. 15. Biblia takatifu nasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza wa viumbe vyote. Hili ni fungu linalotumiwa na adui wa roho zetu kwamba Yesu ni mzaliwa wa ngapi? Wa viumbe vingapi? Anakuambia siangalia, ni mzaliwa wa kwanza. Huyu ndiye wa kwanza kuzaliwa, halafu viumbe vingine vikaja. Leo tuko hapa. Katika lugha ya Kiingereza ndio yeye anasema, who is the image of the invisible God. Mfano wa Mungu asiyeonekana, invisible God. Kiswahili anasema yeye ni mfano, lakini neno la tafsiriwa kwamba amesema ni image. Na neno hilo kwa Kiunani wanaita icon. Ndio unaona mtu anasema ipatie icon yako. Hiyo icon hapo ni pronunciation ya Kiingereza, icon. Lakini neno lenyewe limetoka kwa Kiunani, icon. Hiyo liache tu kwenye kapu kabisa, hapo mbele utakuja kuliangalia. Unaposimta ameweka kwenye WhatsApp yake ameweka icon yake. Watu hawajui what is an icon. Ukiona Kristo anasema yeye ni icon of the invisible God, Mungu asiyeonekana, yeye ndiye icon. Unaweza kuziona kwa sababu kuna tofauti ya image ambayo Waingereza wa Yunani wanaita icon, halafu kuna nyingine image ambayo wa Yunani wanaita karakteri. Na zote utaona kwa Kiswahili, unaona kwa Kiingereza image, lakini hatuwezi kujua ni nini. Halafu kuna nyingine ya tatu, sifragia. Hizo tutakuja kuangalia maneno tutakapokuwa natembelea kwenye upande huo uko mbele, tutayaona. Lakini kwa sasa elewa tu ya kwamba mzaliwa wa kwanza wa viumbe vingapi? Anasema hapa sasa, hapa. Sasa ngoja uone Biblia ilivyo ajabu sana. Haleluya. Ya ajabu kweli kweli. Ikiwa, ndio swali ninaanza nalo hapa. Ikiwa Kristo ameumbwa kama mzaliwa wa kwanza, basi yeye ni kiumbe. Ikiwa uelewa ndio huo, mzaliwa wa kwanza inamaanisha ameumbwa. Sikiliza vizuri. Maana unajua watu wanaposoma wanasoma wanaunganisha tu. Ikiwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote inamaanisha kuumbwa. Maana ndiyo perception ya adui shetani kutaka kutuvuruga. Shetani anajua vizuri Yesu ni nani, anamjua vizuri sana, lakini anatafuta mafungu ayatamke anavyoona. Maana anatuambia hivi, kwa kuwa imesemwa ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote, yeye sasa anatafsiria hivi, ameumbwa. Kwa hivyo mzaliwa wa kwanza wa viumbe ni sawasawa ameumbwa, kitu ambacho fungu alisema.
Ni kama ambao tuliangalia jana anaposema ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nami mwanzo wa njia zake. Shetani anatuambia hivi, alikuwa pamoja nami mwanzo wangu. Wakati fungu alisema mwanzo wake, ni mwanzo wa njia za Bwana, sio mwanzo wa huyu. Sasa hii ndio maana siku zote nawaambia ni vitu vya kuzingatia. Unapokutana na mtu anasema tunajifunza, usiende tu na ruka, chungulia vizuri. Hivi ni kweli fungu linasema hivyo? Sasa hili fungu linasema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sasa yeye shetani anatafsiria hivi, kwa kuwa Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa hiyo kuzaliwa wa kwanza, wao wakasema ameumbwa. Ndio maana nikaweka swali, kama hiyo inamaanisha kuumbwa, basi Yesu Kristo ni kiumbe ama nafsi iliyoumbwa, created being. Basi itakuwa ndio hivyo maana yake. Je, ndio hiyo maana yake? Haiwezi kuwa hivyo. Ikiwa hilo fungu litakuwa hivyo, kwa maana ya wanaotuambia, ambayo Ibilisi anasema hivyo leo, basi ina maana hilo fungu linapingana na aya kemkemu za maandiko zinazoeleza Yesu sio kiumbe. Kwa lugha nyingine, Biblia inajipinga. So the Bible contradicts by itself. Lakini cha ajabu, kinachoshangaza, hakuna andiko hata moja linalopingana. Sasa kama mengine aya zingine zinasema hivi, alafu hii ndio ije iseme, basi lazima tuiangalie hii inasema hicho. Does creatures means created being? Hiyo ninataka tu na kusaidia kufikiri kidogo naposonga mbele. Inawezekanaje kiumbe, nafsi iliyoumbwa na yenyewe naye iumbe kila kitu? Hebu soma mstari wa 16. Ndio maana nimeweka pale Kolosai hiyo moja. Maana kama Kristo ni kiumbe, anapata wapi uwezo wa kuumba kila kitu? Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Ndio hicho nachouliza hapa. How can it be a created being to be what? Vilivyo mbinguni. To create everything. Kama yeye ni ameumbwa, inakuwaje mstari wa 16 Paulo aandike ya kwamba katika yeye vyote vimefanywaje? Kwa hiyo ina maana kiumbe ndiye ameumba vyote. Dhalilishaji sana wa uungu. Hiyo inatamkwa tu na mtu ambaye ameahirisha kufikiri vizuri. Unaposema leo kiumbe naye ameumba, unachosema ni hivi, kiumbe kina uwezo wa kuumba. Ni labda hatujajua yale maneno yanamaanisha nini. Tutakuja kuyafuatilia ndani ya wiki hii. Swali la kufikiri ni hili, ikiwa kiumbe anaweza kuumba, lazima Mungu awe kiumbe. Maana ni kiumbe huyu, alafu katika yeye vyote vinaumbwa. Anakuwaje kiumbe halafu aumbe vyote? Bado tuko kwenye Wakolosai hiyo. Hii inatusaidia kuanza kusema hivi, hapana, hebu tuchunguze vizuri hiyo aya. Ndio maana ya maswali haya nayotembea nayo, nikileta kwenye mstari wa 15 niangalie na wa 16, uone tu kwamba katika yeye vyote viliumbwa. Sasa ameumba vyote, halafu huyu anayeumba vyote eti ndiye ameumbwa. Sasa ndipo tunaingia kwenye aya zenyewe. Hapo ndio nimeandika kitu kinaitwa firstborn. Katika ile ya Kiingereza, wakati anasema kwa Kiingereza anasema mwanzo wa kuumbwa. Hiyo kama pasa unayo hapo nani hapo, some hiyo Kolosai 1:15 kwa Kiingereza. Kama nani unaweza kusoma hii, ujosome hii hapa, maana nayo ni New King James Version. Njoo tu hapa pastor, kama unaweza kusoma hapa
Alafu una mic nafikiri hiyo Colossians 1:15. Hiyo inayotajwa kwa Kiswahili mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu ni kitu gani? Imesemwa hapo. Maana Kolosai 1:15, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Watu wanatafsiriwa mwanzo wa kuumbwa kwa Kristo. Kwa hiyo ndio shida ya kupachika vitu na kugundisha kwa gundi. Kolosai 1:15. Ngoja isome kwa Kiingereza hapo, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Wakati Kiswahili kinasema hivi, ngoja tuone Kiingereza wao umetafsiri nini hapo. Unaweza kuwa na version tofauti, una Revised Standard Version ama una American Standard Version ama una yoyote ulio nayo, lakini hizo nazozitaja hizo version hizo ni zile ambazo sio paraphrased versions. Yani sio ambazo wameinterpret bali wametranslate. Kuna tofauti huko mbele nitakuja kueleza. Kuinterpret manake unaanza wewe kufanya ufasiri badala ya kutafsiri kilichoandikwa kutoka lugha hii kwenda lugha hii, alafu watu wanaanza kuweka their meaning. Ndio maana nasema paraphrased Bibles ambazo watu wengi wanazo, contemporaries, kitu gani. Tusogee kwanza, hebu soma pastor. Wakolosai sura ya kwanza fungu la 15, King James Version. This is what it says. He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. Hilo neno first, hebu soma pasa hapo tena. He is the image of the invisible God. Yeye ni image, icon of invisible God. The firstborn of all creation. The firstborn, ndio hiyo naiona hapo, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Asante pastor. Kwa hiyo wakati wasema mzaliwa wa kwanza, Waingereza wanasema the firstborn. Lakini neno la Kiunani ni prototokos. Hilo nadhani mnaweza mkalitamka. Prototokos. Sasa nikiziandika hapo maana ni pi, ni rho, ni omega, ni tau, ni omicron. Hakuna hata Kiswahili wala Kiingereza hapo. Ndio maana nikasema hawezi kuboresha yule. Mzaliwa wa kwanza, hilo neno mzaliwa wa kwanza ambao shetani anatuhubiria ya kwamba ameumbwa, imeandikwa kwa Kiunani prototokos. Na je, hiyo maana ya prototokos ni nini? Ndio nawaingiza hapo. Hilo neno limeonekana kuandikwa katika Biblia ya Agano Jipya katika lugha ya Kiunani mara zifuatazo. Moja ni katika Warumi sura ya 8 mstari wa 29, mara ya pili na mara ya tatu katika kitabu cha Kolosai mstari wa 15 na mstari wa 18. Prototokos ikawa imefikia mara 3. Mara ya 4 ikaingia kwenye Waebrania 1 mstari wa 6, Waebrania 11 mstari wa 28, Waebrania 12 mstari wa 23. Unaona hilo neno prototokos. Yaandika hiyo mafungu kwa sababu leo hatutayapitia, ila huko mbele tutakuja kurudi nitakapokuwa sasa Kristo anaanza kusema mwenyewe, na utaona kuona vizuri anavyoeleza ni nani, na tutarudia kwenye mafungu hayo. Halafu kitabu kingine ni Ufunuo 1 mstari wa 5. Utaliona hilo neno prototokos. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yameandikwa mara 7 tu katika Agano Jipya Greek Bible. Kwa hiyo aliyetumia mara nyingi zaidi ni Paulo, na mwingine aliyetumia ni Yohana wa Patmo. Ni wawili tu ndio wametumia hayo maneno. Mzaliwa wa kwanza, the firstborn, prototokos. Sasa nini maana hilo neno? So unaona hapo, hicho chote ni Kiunani na sasa imekuwa kingine, lakini inaanza ho, estin, icon tu, kio tu, anora tu, prototokos, rashketiso. Hii hapo ndio hilo ilikuwa ni fungu la Kiunani tu, ndio ilikuwa nimeweka hapo. Sasa hilo
ndio nikaweka hilo neno protokosi hiyo kwa nyekundu hiyo ambayo ndio ameiandika pale. Je, inamaanisha nini hiyo? Hilo neno linamaanisha nini? Linamaanisha mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza ndio maana yake. Katika maana zake ziko kuu ngapi? 2. Mstari wa kwanza kwa maana anayetoka tumboni kwa mama wa kwanza. Ndio hiyo. Kama ni mstari wa kwanza, huyu ni wanamhitaji kwa Kiswahili mstari wa kwanza. Wanamuita nani? Kifungua mimba. Kama anayefunga mimba anaitwa mziwanda, ina maana wa kwanza ana jini. Achana nayo. Kwa hiyo kifungua mimba na kifunga mimba, kuna maneno yenyewe tu yanayohusiana na kufungua na kufunga mimba, yapo kwa Kiswahili. Kwa hiyo prototokos ina maana pia ya anayeanza wa kwanza kutoka katika tumbo, katika familia. Maana ya pili, isikiliza vizuri. Prototokos ina maana yeye anayezalisha, anayeanzisha, anayesababisha viwepo. Hilo neno hilo prototokos. Kwa hiyo ina maana mbili. Wa kwanza kupatikana kwenye familia kwa kuzaliwa. Maana nyingine ni yule anayesababisha vitokee. Hiyo ndio maana ya pili. Sasa inabaki, ina maana wanaotuambia Yesu ndiye wa kwanza kutokea, maana yake wameacha kabisa uelewa wa maana prototokos. Kwa hiyo wanatembea ni kama ninavyosema, amepata ua. Kwa hiyo yeye ameamua kusema ua ni ule wa kuzungushia nyumba, lakini ua kwa maana ya lile nao mtokana mmea hataki kuelewa, wala hataki kusema amepata ua kwa maana ua mwanamke, hataki kuelewana nalo. Kwa hiyo ni kama kusema nini huyo, amekutana anakaa. Anakaa manake kwenye kiti, ama anakaa kwa maana kaa mnyama, ama anakaa kwa maana la moto. Na uwezi ukasema maana yake ni hii. Sasa ni wewe ndio ujue hivi muktadha wa neno kaa anamaanisha kaa la moto, au anamaanisha kuketi, ama anamaanisha mnyama anayeitwa kaa. Prototokos ina maana mbili. Wa kwanza kuzaliwa katika familia, halafu maana nyingine ni yule anayesababisha vitu kuwepo, anaitwa prototokos. Sasa katika hizi maana mbili lazima tuyaangalie anachoandika hapa anamaanisha ipi. Ndio kazi yetu, tuko hapa wote. Sasa ikiwa ndivyo, kwanza tupitie aya tuone inavyotumika. Israeli alifahamika kama mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Swali langu ni hili, kama ni mzaliwa wa kwanza, Israeli alikuwa ni pacha wa nani? Simujibu jamani. Alikuwa ni pacha wa nani? Na wa kwanza kutoka kwenye tumbo la mama na ile familia ni nani? Kwa nini Israeli anaitwa mzaliwa wa kwanza na sio wa kwanza kutoka kwenye familia? Hii yote ni kupanua tuweze kujua. Ila wanasema pastor yeye aliuza uzaliwa wa kwanza. Si Waebrania 12:16. Kwa hiyo aliuza uzaliwa wa kwanza. Ni nini maana hiyo aliuza uzaliwa wa kwanza? Tena kwenye Kiswahili anasema aliuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Ingawa hilo neno haki kwa Waebrania kwenye hilo fungu halipo. Dawaeleza liko wapi? Kwa hiyo wakati wanatafsiri hiyo neno haki ya uzaliwa wa kwanza, wame-interpret prototokos. Hawaja translate hapo, wame-interpret. Maana haliko kwenye uandishi wa Paulo kwa Waebrania. Kwa hiyo wanasema aliuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo akainunua. Hivyo ndivyo inavyofanyika hivyo. Kama alikuwa ameinunua kwa chakula kile cha ndengu, sijui ni chakula gani wanajua. Mbona bado alifanya manuva akiwa na mama yake wakati baba yake ni kipofu? Si alishaipata kwa kuuza?
Nenda pole. Kwa hiyo Israeli anaitwa mzaliwa wa kwanza, wakati yeye sio wa kwanza kuzaliwa. Lazima ujue hilo neno halimaanishi hicho tunachozungumzia tukaacha maana zote mbili. Mwingine ni Yusufu. Yusufu ni wa mwisho kasoro mmoja, lakini Yusufu ndiye anayetajwa. Hebu soma hapo kwa Kiswahili hapo. Soma hiyo Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na mstari wa 2. Hebu soma hapo sikie. Kwa sababu Yusufu sio mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni nani pale katika ile familia? Ni nani? Ni nani wapendwa? Ni Reuben. Lakini angalia kinachosemwa pale. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 2. Hebu soma. Mambo ya Nyakati wa kwanza fungu la 5 fungu la kwanza na la 2. Aha. Na wana wa Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu. Ile neno haki yake, amesema Reubeni ni mzaliwa wa kwanza. Kwa Kiebrania neno mzaliwa inaitwa Bekori. Bekori. Sasa hapo ndio unaona imeandikwa kidengerekwe. Ndio unaiona hiyo ni kidengerekwe kilichoko hapo. Lakini neno ni Bekori. Hilo neno Bekori ndio inamaanisha mzaliwa wa kwanza, lakini anasema haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Wakati Kiingereza anasema waposema haki yake linabadilika, linatoka kuwa Bekori kuwa Bekora. Haki inakuwa Bekora, mzaliwa wa kwanza inaitwa Bekori. Nisikilizeni vizuri. Kwa hiyo anapoanza Reuben ni mzaliwa wa kwanza Bekori, lakini haki yake Bekora. Hayo ni Kiebrania kwa sababu ni kwa Agano la Kale. Akafanywaje msomaji? Anasema tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Fungu la 2. Ya 2. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze. Halafu na kwake ndiko alikotoka mtawala. Kwa Yuda akatoka mtawala. Halafu bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Ile Bekora ya Bekori alipewa nani? Yusufu. Sasa ngoja kidogo uone jambo hili. Lakini aliyetoka tumoni kwenye ile familia wa kwanza Reuben. Lakini ile haki hana, imeenda kwa nani? Kwa Yusufu, kwa sababu za kunajisi kitanda cha baba yake. Kwa sababu alilala na Bilia, Suria, yule mjakazi wa Raheli. Kwa hivyo huyu mzee anasema huwezi kuwa mkuu wewe, akaiondoa. Na hivyo ndicho anachokieleza hapa. Na unaangalia vizuri ameweka na alielezaje? Nenda Mwanzo 49. Nenda Mwanzo 49. Alafu usome mstari ule wa 4 na mstari wa 20. Uangalie tafsiri ya maandiko ya neno Bekori na Bekora. Mwanzo 49, angalia Yakobo siku ile wakati anaiondoa ile haki ya uzaliwa wa kwanza toka kwa Reuben anaipeleka kwa Yusufu. Hebu soma. 49 mstari wa 4. Anasema, naam, umeruka mpaka kama maji. Aha. Basi usiwe na ukuu. Usiwe na ukuu. Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako. Ukakitia unajisi. Mstari wa 20. Anasema mstari wa 26. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Vitu vinavyotamanika vya milima vya milele. Sawa. Na vikae juu ya kichwa cha Yusufu. Juu ya utosi wa kichwa chake, aliye mkuu kati ya ndugu zake. Nani aliye mkuu kati ya ndugu zake? Yusufu. Unajua kinachosema hapo ni nini?
haki ya uzaliwa wangapi? Anamwambia Reubeni usiwe mkuu. Na kwa Yusufu ile haki ya ukuu ikawekwa kwa nani? Kwa Yusufu. Unaposikia mzaliwa wa kwanza, ambayo ndio maana tuliyoiona nyingine, ya kwanza ni yule wa kwanza kutoka, halafu maana pia neno hilo bekori na maana ya haki, maana yake ukuu ndio inayotajwa pale. Kwa hiyo anapozungumzia anazungumzia hiyo uweze kuelewa. Na ndio maana firstborn bekori, halafu angalie bekora ambayo inamaanisha ya haki ya uzaliwa wa kwanza. Birthright ni tofauti na firstborn. Kwa hiyo ndicho kinachoondoka kwake kwa sababu hiyo, sio kitu kingine chochote. Lakini wakati hayo yanazungumzwa hapo, ukienda kwa Daudi anaitwa, soma ile 89 mstari wa 20. Labda soma tu mstari wa 20 na 27. Daudi anaitwa mzaliwa wa kwanza wakati kwao ni wa mwisho. Maana wa kwanza ni nani? Kwa Yesu. Wa kwanza ni nani kwa Yesu? Abinadabu. Lakini hapa ona anavyoitwa. Zaburi 89 mstari wa 20, hebu soma na mstari wa 27. 20 na 27 nasema, soma. Nimemwona Daudi mtumishi wangu. Aha. Nimempaka mafuta yangu matakatifu. Nimempaka mafuta matakatifu. Nenda mstari wa 27. Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza. Nitafanyaje? Nitamjalia kuwa mzaliwa wangu. Nitamjalia awe mzaliwa wangu wangapi? Wa kwanza. Wa kwanza, lakini hajatoka tumboni mwa baba na mama yake kama wa kwanza. Ndio maana wale wote wanaolazimisha prototokos iwe kwa maana ya kuzaliwa, manake knowledge hakuna ya Kiyunani. Basi ndio jibu tu rahisi. Ya wanakutajia wote ambao sio wa kwanza kuzaliwa, lakini wanaitwa wazaliwa wa kwanza. Nimeanza na Israeli mwenyewe, ni pacha wa Esau, na yeye sio wa kwanza kutoka. Na ndio maana aliambiwa Rebeka, mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Katika kuzaliwa Yakobo ni mdogo, lakini anakuja kupewa haki ya uzaliwa wa kwanza. Tunaenda kwa Yusufu, wa mwisho kasoro mmoja, lakini ndiye anawekwa haki kuwa mkuu katika ndugu, birthright. Unaenda kwa Daudi vivyo hivyo, wa kule wa 8 kule, lakini ndiye anaitwa mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Kwa hiyo wale wote wanaonukuu lile neno prototokos bekora ama bekori, wakionyesha ya kwamba kuzaliwa kuna maana ya kutoka tumboni mwa mama, maana yake they are limited. Hawajui Greek language. Mwisho wa kunukuu. Ndio maana yake tu. Sasa tunarudi uweze kuona. Ndio maana nikasema anawezaje awe wa kwanza kwa kuzaliwa, halafu yeye tena aumbe vitu vyote? Haya mafungu yanaeleza nini maana ya bekori, nini maana ya prototokos, ambao katika zile maana mbili. Haya mafungu hayasemi kwa kuzaliwa, badala yake yanaeleza habari ya ukuu. Tusogee mbele kidogo uone. Kwa anaposema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, wala ni kama unapoimba wimbo katika wenye dhambi ndimi prototokosi. Ndio maana yake tu, mimi ndimi mkuu wao. Kama tungeandika kwa Ibrania, wewe ni bekori, katika dhambi mimi ni mkuu wao. Kama Kiyunani, mimi ni prototokosi wao. Ndio maana yake. Lakini haimaanishi katika watu wenye dhambi wewe ndio ulikuwa wa kwanza wa dhambi. Hamna thubutu. Kuna mnyororo wa watu wengi, wengine wamekufa wana msamaha, na wengine wanasubiri aibu ya milele. Kwa hiyo unapoimba katika wenye dhambi mimi ndiye mkuu wao, haimaanishi wewe ndio umepita wote. Huo ni wimbo tunaimba, lakini tungetumia kwa Kiebrania tusingetumia neno mkuu, tungeweka hilo neno bekori. Kama ni Kiyunani tungeweka prototokos, na haimaanishi wewe ndio kifungua mimba wa dhambi.
That is with David. Kwa hivyo anaposema David was the youngest son, but he was called the firstborn. The firstborn. Na lile neno nimeliweka pale ndio unaiangalia ni noun masculine singular. Hiyo masculine singular hiyo, achana na hizo grammar. Tusogea hapa nasije tukabaki peke yangu hapa na pastor na Chiragi. Anasema pastor anatupeleka wapi sasa? Kwa hiyo ndicho kinachozungumzwa pale. Lakini hilo neno anapotaja hapo Daudi linamaanisha nini kuwa mzaliwa wa kwanza? Linamaanisha ukuu. Nimemweka kuwa mzaliwa wa kwanza, kuwa mkuu. Ndio maana yake. Kwa unaposikia Yesu anatajwa mzaliwa wa kwanza wa vyote, anazungumzia habari preeminence of Jesus Christ, the excellence of Jesus Christ, the above in the rank. Anazungumzia habari za cheo, position, ubora. Hazungumzia habari ya kutoka tumboni ama kufinyangwa. No, preeminence of Jesus Christ, and not about birth, kwa maana ya bringing forth. Hizo wanatokisema kile, lakini hawatatueleza ukweli huo. Ibilisi anaficha siku zote ukweli huo. Mzaliwa wa kwanza katika Biblia ya Agano la Kale, kwa nini anachukua uhusika huo? Alikuwa ni kiongozi wa kabila, aliitwa Prototokos. Moja. Mbili, alikuwa kuhani wa familia. Kama alikuwa ni kuhani wa familia, cheo chake, title yake ilikuwa ni Bekora. Kama ni Kiyunani, Prototokos. Lakini pia alikuwa anapewa urithi twice, mara mbili kuliko wale wengine ndani ya ndugu zake. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya mzaliwa wa kwanza kwa maana ya Bekori ama Prototokos, ina maana ya kuzaliwa kutoka tumboni katika ile familia, lakini ina maana ya position, rank, cheo, ukuu. Ndio lugha anayosema pale Yakobo, ukuu ni usiwe mkuu wewe, ila kwa Yusufu atakuwa mkuu katika ndugu zake. Alikuwa anahamisha Prototokos, Bekora anaitoa, anaipeleka ile haki ya kuwa mkuu ikaenda kwa Yusufu. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzia special rank, dignity. Kwa hiyo kama Daudi anakuwa mzaliwa wa kwanza, maana yake rank yake, position, nafasi yake aliyonayo, ndicho alikuwa anamaanisha. Kama ni habari ya Yusufu, maana yake anamtoa kule wa mwisho kasoro mmoja, anampeleka kwenye rank, pandisha. Kwa anazungumzia habari ya dignity, anazungumzia upande wa rank, anazungumzia upande wa kutoka tumboni, maana kama ni hivyo wala hawawezi kuwa na nafasi hiyo. Kwa hiyo Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza, in which sense? Ni kwa sababu hii, exalted, aliyetukuzwa, to be king of the kings. Na haya yanazungumza yako kwenye maandiko, over all creation. Ndio maana nasema vyote, mstari wa 16, vyote vilifanyika kwa yeye. Anaonyesha all creation is above. Sio tu kwamba yuko juu, he created everything. Kwa hiyo kinachosema pale hasa ni nini pale? Anachosema ni kwamba lile neno Prototokos pale halitumiki kwa maana ya kuzaliwa, ila linatumika kwa maana ya the one who caused creatures to come into being. Aliyesababisha viumbe viwepo. Ndio meaning ya neno Prototokos katika context ya Colossians. Na unajua hapo mimi nimeshughulika na hilo fungu tu kwa sababu katika vitabu vyote vya Biblia Agano Jipya, kitabu kinachoelezea the divinity of Jesus, uungu wa Yesu, kuliko kitabu kingine za nyaraka zote za mitume ni Wakolosai. Kile kitabu cha Wakolosai ndio kinaeleza uungu wa Yesu. Alafu leo watu wanaona uumbaji wa Yesu. Ni kama ile tuliyoona jana. Anazungumzia uungu wake
Katika mpango mzima wa ukombozi alivyojidhiri, watu wanatafsiri kuona ni kuja kwake kwa kuumbwa. Hii nayo Wakolosai, theme ya kitabu cha Kolosai ni divinity of Jesus Christ, uungu wa Yesu. Kitabu kizima cha Kolosai ni uungu wa Yesu. Alafu mtu anachukua ile fungu la 15 anakuja anatuelezea kwamba amezaliwa, ameumbwa. Ukimuuliza niambie Wakolosai theme yake ni nini? Anasema theme ni nini? Uwezi ukasoma neno moja na aya moja na usijue theme ya kitabu ni nini. What was the purpose? What is the theme of the book? Kama hiyo haijafahamika, lazima aanze kuchukua kamoja anapeleka kule, kamoja anapeleka kule. Kwa hiyo wanatubabaisha, Ibilisi anatubabaisha na kusema ni mstari wa kwanza. Kwa hiyo mstari wa kwanza viumbe vyote wao wanatafsiri ni muumbwa wa kwanza, aliyeumbwa wa kwanza, wakati maandiko yasemi vile. Na ndio naangalia mstari wa 16-17 unasapoti uelewa wa kwamba yeye ndiye amesababisha vitu vyote kuwapo. Prototokos katika context ya kitabu cha Kolosai ni aliyesababisha vitu kuwako. Kwa hiyo inaelezea nini? Kwa hakika inaelezea habari ya kile kilichofanyika miaka mingi ambayo hata hatuijui ni ipi. Ile Bwana alikuwa pamoja nami tangu mwanzo. Ile wakati elezea mkutadha wa kufanyika, wa kukomboa, hii inatueleza katika mkutadha wa kuwepo na kuwepo kwake viumbe akaumba. Tofauti ya ile ya jana, anatueleza mkutadha wa kutukomboa. Hii inaeleza katika mkutadha wa uumbaji. Theme ni mbili tofauti. Ile ya kwanza ilikuwa ni agreement or the covenant of redemption, lakini hii Kristo anaeleza cheo chake katika uumbaji. Ndio Wakolosai inachokieleza. Kwa hivyo hicho ndicho kinachozungumzwa pale. Kwa hiyo Wakolosai 1:15-17 inaelezea ubora wa Yesu Kristo. Inaelezea uumbaji, nafasi yake, creationship, status of Jesus Christ. Kama nani? Muumbaji. Kama nani? Mtawala. Kama nani? Mtegemezaji wa vyote vilivyoko juu na vyote vilivyoko duniani. Yeye in heaven and on earth. Wakolosai 1:15-17 inaelezea yeye ndiye muumbaji, inaelezea yeye ndiye mtegemezaji, sustainer, na yeye ndiye ruler. Ndio naona maneno, nimeacha hayo maneno hapo, tutakuja kuangalia lile neno anarche nini na nini, arche na nini, tutakuja kuyaona baadaye, kwa sababu Wakolosai hiyo mstari wa 11-15 ameelezea mwanzo wa kuumba wote. Tutakuja kuangalia habari hizo. Kwa hiyo hapa niipo change, hii ndio sasa imetokea. Hii hapo ndio Kiunani hiyo, lakini nayo ina shida ya hiyo ara, kwa sababu Kiunani hakina hiyo, kina ro kama p iliyolala ndio ara. Kwa hiyo ukiangalia hos estin arche prototokos, neno lenyewe ndio hili, lakini hii ara sio yenyewe. Hii ara na hii ara prototokos, hii ni pi rho omega tau omicron kappa omicron na sigma final. Hai ni lugha tu, haina umuhimu wowote isipokuwa watu wanaelewana wakizungumza. Kwa hiyo haina maajabu yoyote, ni lugha. Leo tunashukuru Mungu aliitumia iweze kuandikwa wakati ule. Na kuna siku nitakuja niwaeleze kwa nini mpaka nilishangaa kwa nini Mungu hizi lugha mbili ndizo aliona zitumike. Ni maajabu. Kama zingetumika lugha zingine za kule kwetu Mara na za huku Ugogoni na za kule Mbeya sijui na wapi na za kule China, majanga. Hii lugha ndio mwisho wa ubishi. Kiebrania na Kiunani hazinaga kwere. Ndio maana habari ya mashemasi wa kike, tutakaporudi tu kwenye lugha hakuna kwere. Kitakachobaki labda ni ushupavu tu basi. Na sisi hatutakulazimisha ubadilisha ushupavu, hatuna haja, ila nadhani tuna haja ya kuelimishana basi. Kwa hiyo ndio anachokieleza hapo. Kwa hiyo anachokieleza prototokos, hiyo erke ndio unaiangalia hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. In the beginning, that was
Yeye anasema en arche en horogos, kai horogo inaenda hivyo, unaiona. Sababu tutafika hapo tu uangalie, kwa sababu hilo neno mwanzo nayo wanatembea nayo, na hii ndicho kinachozungumza. Kwa hiyo hili fungu hili Wakolosai 18 linaunga mkono kila anachozungumza hapa, kwamba Kristo ni mtawala wa wote uumbaji wake wakiwemo na wanadamu. Lakini wakati huo huyu yeye Kristo ndiye tu mwenye hii cheo, ubora, ambaye ni superiority dhidi ya ubora wowote na daraja lolote. Na hii matendo hii tutaiacha tu hapo, tutakuja kurudi siku nyingine tu hapo. Kwa hiyo hili fungu la Kolosai 1:15 hadi 18 linaturudisha nyuma katika siri ya utauwa, natupeleka kwenye timeless katika muktadha wa uumbaji. Kwa hiyo anaposema mzaliwa wa kwanza wa vyote, mzaliwa wa kwanza wa Mungu, haimaanishi kuumbwa. Inazungumzia habari preeminence of Jesus Christ, inazungumzia habari ya superiority yake, inazungumzia habari za rank yake katika context ya uumbaji. Sio anayeumbwa, ila anayeumba. Na maana zake ni hizo mbili. Linatumika kwa maana ya kutoka tumboni katika ile familia, na maana nyingine inamaanisha ya kusababisha vitu kuwepo. Hilo neno bekorai, hilo neno prototokos, lina maana zote mbili. Na sasa tunajuaje hii maana hii ndio inayotumika hapa Kolosai? Ni mafungu hayo yote yanavyoelezea hiyo context yake, na mpaka ya kitabu kizima cha Kolosai. Kwa hiyo kama yeye atutabishana naye kwenye hiyo, kwenye lugha, basi nitakuja kurudi tena baadaye lile neno lililotumika pale arche, ambalo ndio nimelionyesha tu hapo, nikasema sio leo. Hilo neno hilo ambalo limetumika katika maeneo mengi na ambayo mafungu wanayoleta shida, hilo neno lipo, sio leo, lakini hapo mbele tutakutana nalo. Kwa hiyo Wakolosai anaposema mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu, haisemi huyu ndiye wa kwanza kuumbwa na Mungu halafu wakaja wengine, halisemi. Badala yake linaelezea ile superiority yake katika ranki, katika uumbaji. Haielezei kuja duniani, linaelezea kusababisha vyote vilivyo hai kuwepo na visivyo na uhai. Hicho ndicho kinachosemwa, na maana yake nini? Anaelezea uungu wake katika kitabu cha Kolosai. Hii ndiyo maana ya kweli ya Kolosai 1:15 hadi 18. Haipo nyingine. Ndio maana nikasema ikitofautiana, maana yake sio tu ndani ya Kolosai itakuwa inajipinga, lakini nje ya vitabu katika Biblia itajipinga. Ili lilikuwa ni fungu ambalo linatumiwa na shetani kutuaminisha Yesu ameumbwa na Mungu na ndiye wa kwanza. Nimelihifadhi lile neno arche ambao tutakuja kuliangalia, ambalo pia wanalitumia an arche, hiyo arche kwa maana hii. Mungu atatujalia. Ninazidi kuwakaribisheni katika kusikiliza na kutazama. Wale wenye uliko mbali wataweka maswali yao, na kesho tumekubaliana hapa tutaanza muda kabisa mapema kama tulivyotangaziwa kwenye paneli, tukijibu maswali. Angalau kwa siku hizi mbili tunaweza tukawa na maswali ya kujibu, na kwa sababu hiyo Bwana atubariki sana. Yesu Kristo sio kiumbe, Yesu Kristo ni muumbaji katika muktadha wa Kolosai 1:15 hadi 18, na katika kitabu kizima cha Kolosai hiyo ni kazi ya muumbaji. Ndio maana Kolosai inataja theme ya kwamba Kristo ni Mungu, the divinity of Jesus or Jesus Christ in the book of Colossians. Haipo theme zaidi ya hiyo kwenye Kolosai. Inaeleza uungu, alafu inakuelezea sasa kanisa ambalo yeye amelizalisha